msichana na mvulana, mvulana anamwambia msichana I love you. I can even jump over the fire. Naambia I can jump over the cliff. Very good. Na akaandika chini akasema, I'll see you on Saturday if it does not rain. Kama yuko mtu ametukana mimi na msamee. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake unisamee. Kwa maneno wanasema maneno mengi. Mengi. Hata hakuna kunia ya kujaza maneno haya. Mambo ya security should be left to the head of state kujua ni maneno ya aina gani yanaweza kusikizwa duniani. Kama mimi nikiwa Moi, mimi baba yenu. Mimi siwezi kusikufikiri kwamba watu wao wote wananipenda. Nitakuwa mjinga. Uongozi utabadilika mwaka ujao. Na ukibadilika, mambo mengi yaweza kubadilika. Kwanza Moi atakuwako uongozini. Atakuwa raia mwema. Hoja nyingi zimetolewa kwa sababu wengine wanashinda, wanaona watatubwa huko na huko.